Kenya inajivunia vivutio mbalimbali wakiwemo wanyamapori. Miongoni mwao wakiwa wanyama watano wakuu ambao ni vivutio vya watalii: simba, ndovu, chui, nyati na kifaru. Hata hivyo, wanyama watatu, simba, nyati na ndovu, wamo katika hatari ya kuangamia kutokana na uharamia na uhasama kati yao na wenyeji wanaoishi karibu na mbuga za wanyama. We are losing on average about 6 elephants per week to poaching. Kulingana na shirika la KWS, toka mwanzoni mwa mwaka huu hadi kufikia mwezi Mei, takriban ndovu 133 na nyati 11 wameangamia mikononi mwa maharamia. And these are just part of them. Katika kipindi cha wiki moja iliyopita pekee, maafisa wa KWS wameweza kunasa silaha tofauti 7, zikiwemo bastola, kilo 6 za pembe za ndovu, kilo 52 ya nyama kutoka kwa wanyamapori. Maharamia 62 pia wameweza kunaswa katika kaunti ya Taita Taveta, Laikipia, Kajiado na Marsabit. Na hii leo kilo 601 za pembe za ndovu zilizokuwa zikitoka humu nchini zikielekea nchini Nigeria zimenaswa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Poachers who are mostly armed are dangerous and will not hesitate to turn these firearms against innocent members of the public. Visa vya uhasama baina ya wanyamapori na wanaoishi karibu na mbuga za wanyama pia vinaumiza vichwa maafisa wa shirika la KWS. Wanaohoji kuwa visa hivyo vimeongezeka kwa kiwango kikubwa hasa katika kaunti ya Taita Taveta, Narok, Laikipia, Kajiado na Samburu. Watu 18 wamepoteza maisha yao baada ya kuvamiwa na wanyamapori, huku wengine 65 wakipata majeraha mabaya. Toka mwanzoni mwa mwaka, Kenya imewapoteza simba 9, wakiwemo 6 waliouawa hivi majuzi katika eneo la Kitengela. Suluhu basi iko wapi, hususan kuhusiana na uhasama kati ya wanyamapori na Wakenya? Shirika la KWS inapendekeza kuwapa lishe simba hasa kunaponyesha na kujenga ua ili kuwazuia wanyama. Hatungependa sana kuzoesha wanyama pori ati tutakuwa tukiwapatia nyama ndio wasiende nje. Wanyama pori wanatakiwa wakae katika hali yao ya kawaida bila kutegemea sisi binadamu. Kufikia sasa hakuna mshukiwa ambaye ametiwa nguvuni kuhusiana na mauaji ya simba 6 huko Kitengela. Huku shirika la KWS kikiri kuwa kulikuwa na upepetevu kidogo miongoni mwa afisa wake waliokuwa katika eneo hilo. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.